Imechukuliwa na Sakaja. Ameenda wameandika, wameweka notice. Ploti yangu nilichukua, niliuziwa hapa Gong Road 2008. Ikaja kapita ile vetting yote, haikuguswa. Sasa nimeona Sakaja ametengeneza ingine na ameweka hiyo, amesema amerevoke. Kitu nimeishi nikilipia title. Hiyo sitapeleka mtu kotini. Hiyo mita wacha Mungu mwenyewe antetee. Wherever you are, Sakaja na watu wako, chukueni hiyo. Chukueni haraka. Kama unaweza kurevoke kitu nimeishi nikilipia title. Miaka yote hiyo na uwezi kuniita. Nilikuja kwa ofisi yako nikakuelezea. Sasa leo hii mumechukua hiyo. Chukueni tu na mchukue haraka. Lakini one day atakuja mwingine. Atataka kujua hizi millions za mashaba mko nazo. Mimi yangu nimenunua. Niko na right ya kila kitu. Na nimeishi nikilipa rate kwa city council. Asante Sonko, God bless you, hata kama ulikosea. Sonko alitupatia sisi karatasi akasema church wasilipe rate. Sonko aliniandikia barua akasema kanisa zile ziko hapa town tusilipe rate. Hii dunia itakudanganya tu. Mupore, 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 mupore. The way you are doing is not godly. Sasa si uniite kwanza uniulize. Enda na mimi kitabu cha Proverb. Hiyo sitaki kwenda kotini, sitaki kuweka lawyer sababu pesa zitakula bure. Hiyo nimewapatia, shukueni. Na mimi nitapitia kwa anga zenyu. Nitapitia huko nikichukua. Utakapoona mke wako anaanguka aguka. Utakapoona gari yako inaporomoka. Ujue ni mimi nimekuja. Nyinyi tumieni human power, mimi nitatumia spiritual power. I don't care you. I don't care what. Sina masaa ya kubabaika na hiyo. Jeremiah inasugumzia vizuri sana mambo ya kile mtu atapewa. Mungu anapima mpaka akili. Anapima akili za mtu. Akili zako na moyo wako. Hata utoe milioni moja, hata utoe shilingi moja, anapima, anajua. Twende Job 34. Nafundisha tu ndio hizi mali zisikusubue sana ukaona kama ati wewe ni bure. Hapana. Sijui nani atanisomea kwa kimombo, mimi nisome kwa Kiswahili sababu hapa si Amerika. Na biguni hakuna masomo ya kusema ati degree ya kwanza. Degree ya kwanza nyinyi wenyewe ndio mnaiba, mumeharibu Kenya. Inasema hivi Proverb 34 number 11. Mungu atamlipa mtu kadiri ya matendo yake. Atamlipa kulingana na mwenendo wake. Atamlipa mtu kulingana na mwenendo wake. Nimekwambia kuna nguo za waliokufa. Sasa angalia mkivaa. Hiyo nguo ina mataruka mataruka, imekatakatwa huko. Wewe mwokovu unavaa ya nini? Hiyo ndizo ni nguo za wafu. Hizo ni nguo za wafu. Unavaa nguo za wafu ukiwa uko hai. Kuna mitaa ya kuhangaika. Kuna roho wa kuhangaika. Roho wa kuhangaika. Akikaa ndani yako utahangaika. Akikaa ndani yako huyo roho utahangaika. Utavaa hii utoe, uvae hii utoe, uvae hii utoe, uvae hii utoe. Na ni zako ziko kwa nyumba yako tu. Uvae hii utoe, uvae hii utoe. Utakuta kama guo nane, tisa ziko hapo. Utoke sijui nipitie jia hii, sijui nipitie hii, sijui nipitie hii. Kuhangaika. Uibe, unyanganyane, hakuna siku utatosheka.
Teremuka hapo 34 number 16. Kama unaakiri, sikiriza. Sikiriza ninacho kuambia mtu. Hebu mwambie mtu hivyo. Mwambie kama unaakiri. Wewe mwambie, unamwogopa nini? Mwambie, come on, shut up. Mwambie hapa.